kiolojia cha Al-Maktoum. Chuo cha Al-Maktoum kilianza tangu mnamo mwaka 2009 na kimesajiliwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Ufundi Stadi NACTVET. Al-Maktoum inatoa kozi za diploma pamoja na VETA. Kozi zetu za diploma ni Electrical Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Electronics and Telecommunication Engineering, Laboratory Science and Technology, Information System and Network Technology, pamoja na Computing and Information Technology. Kozi zetu za VETA ni Electrical Installation, Basic Electronics, Laboratory Assistant, pamoja na ICT. Maombi yamefunguliwa kwa ngazi za diploma tangu tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka huu na yanafanyika online kupitia website yetu ya www.almaktoum.ac.tz. Pia Al-Maktoum tuna kiota cha ubunifu ambacho kazi yake ni kulea na kukuza ubunifu mbalimbali kutoka kwa wanafunzi wetu pamoja na wanajamii kwa ujumla. Tunawakaribisha zote Al-Maktoum. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia namba 0711 86 92 92 au 0652 092 192. Asanteni sana.